Eh, nabi uchanganye na yako kwako. Eh, MC Sudi yeye ni msanii mkubwa sana. Yeah. Na vile vile MC Sudi amesababisha producer Michael kwenda kwenye tuzo kugombania producer bora. So big up sana MC Sudi. Tuko na Podoski. Eh, tupo kwenye kopo jipya lenye madhahabu kidevu. Moja malizia sasa. Malizia wewe. Podoski mtu mbaya. Mzuri bwana. Unajua majina mengine kujaliwa. Eh, bwana Podoski mambo vipi mzee? mbona furahi furahi sana? Ana tabasamu. Yeah. Yeah. Kupitia mengi mpaka leo napumua hapa na fly, ndio maana na fly zaidi. Au sio? Yeah. Podoski yeye yeah, anasema anaitwa mtu mbaya. Sasa tunakubaliana na hilo. Kamera zinamvuta pale, eh. Lazima kukubali. Mimi ni mtu mbaya. Mtu mbaya ni mwenye sura mbaya ama remiongara. Yaani mtu mbaya kwa kazi, yani kazi zangu. Badman. Kazi. Eh, yeah. Bwana Podoski? Yes sir. Eh, bwana pole kwa majanga. Mimi nashukuru sana. Yeah. Pole sana majanga ndugu yangu. Yeah. Bwana vipi umesalimika lakini? Da, namshukuru Mungu mpaka umeona hapa na fly. Basi yeah. Mungu ni mwema. Yaani mimi nilitegemea kwamba nikikuona utakuwa pua hauna. Eh, bwana ilikuwaje kwaje kwanza Podoski? Hebu tuambie kwa sababu Tanzania wanataka kujua. Bwana katika harakati harakati unajua vijana wakiona umependeza, wakiona kidogo mfuko umetuna, kwa lazima kuongitume. Ya, kwao mimi ningiatume kweli wakanishambulia lakini nashukuru Mungu. Wamenibia Vincent vyangu lakini nashukuru Mungu kwamba ni mzima. Ni sema ambao ulipokuwa, yani ni sema ambao ni mazingira ambao unapokaa au ni mazingira tofauti? Hayo ni mazingira ya kazi, yani kuna sehemu yangu ya kazi ofisini. Wewe okay. Na pole sana kwa majanga. Umeongozana na nani hapo? Eh bwana hapa ni yuko na msanii mmoja ambaye anafanya bongo. Noma atajitambulisha mwenyewe kwa sababu sitaki kumsemea. Bwana safi sana. Eh, jitambulishe. Eh bwana mimi naitwa Swaga Music AK mume wangu. Ha? Ilo la mwisho. Yaani huyu jamaa anaitwa Swaga Music. Alafu ile AKA. Podoski atoe kofia. Kwani kaumia kichwani? Alafu una AKA. Sana. Kaumia kichwani? Sana. Kaumia sana. Sasa tunapeana zamu kutaja jina lako sawa? Anaitwa Swaga Music AKA malizia. Mume wake kidevu. Umetaja tofauti kaju. Kaju nikwambia tu moja. Unajua utaratibu uko vile vile. Eh bwana, naomba usiharibu jina lake. Anaitwa Swaga Music. Music AKA mke wangu. Mume wangu. Wewe mwenyewe jiite hivyo wewe. Eh bwana safi sana Podoski. So habari ni njema na tushukuru Mungu kupata matatizo ni moja ya kukumbuka Mungu au sio eh? Basi sio mbaya. So umetuletea nini? E bwana ni msanii wangu hapo au msanii mwenzangu. Yeah. Swaga Music. Okay. Okay yake wangu. Okay mume wangu. Ah wewe. Ni mwanangu ambaye anafanya muziki ya Bongo Flava. Yeah. Lakini ikatokea kwamba kuna watu wakaona vipaji vyetu. Yeah. Wakasema wanangu mbona mna kitu kikubwa sana? Ndio. Kwa nini msifanye kitu? Yeah. Kwa hiyo tukaona tufanye kitu wewe basi. Kitu kikawa kitu. Kikawa kitu. Kwa hiyo kuna ngoma ambayo imeletwa. Kwenye ngoma nyingine tuweka kitu. Weka kitu. Sisi twende kazi. Twende tunataka kupata ni burudani tu, ni burudani tu. Hili ni kopo jipya. Swaga anafanya na uweza uweza. Ana Podoski mtumba. Huja muita na wala huja mtaka. Weka kitu. Zika data mwenyewe kwa bia za ofa. Weka kitu. Zile ngoja ngoja baby ndakuma baadaye. Weka kitu. Mita huku mita kule kwa mfarange noma. Weka kitu. Awe mdada wanangu awe mama. Weka kitu. Awe mama wanangu awe mdada. Weka kitu. Kaida doga menga kiwa mekufa. Weka kitu. Kaja geto mwenyewe sabona anasusa. Weka kitu. Usiku lupuke mana ona una usongo. Tena jitazalishe kumbuka kulinda kichogo. Una mawazo, vya watu unadambua. Sasa sio ajabu, mini mfusi kukufumua. Pipi ya lima, fotofoto, kuhusu makuchokocho. Eti mashauli usikaushe sana. Weka kitu. Squeeze wanacheza wote chula sawa. Vaedela uvae kwangali na luka moja moja. Squeeze wanacheza wote chula sawa. Vaedela uvae kwangali na luka moja. Tule mtikizie dada. Wailo kwangasija.
Eh, bwana safi sana, unyama ni mwingi, unyama ni shazi. Mimi jamaa bwana imeanza na vibe moja kubwa sana. So wanaokuja wajiangalie sana, anaweza ka bwana swali wa KO. Yes. Bwana Podoski vipi? Ndo amekuvuta huku ni? Eh. Ah, wewe mwenyewe tu. Eh? Sema. Unajua Podoski ni mwanangu. Ndio. Alafu kiachana mwanangu tumeshade. Hewe mume wangu, mke wangu ana vituko, eh? Mume wangu. Kwa hiyo, yes, nimependa sana. Eh, bwana safi sana. So tunaanza na mtu mzima hapa, mke wangu na mume wangu. Eh. Yeah. Hatuambia anapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii pamoja na namba zake vizuri kwa utulivu, kwa sababu burudani walioitoa ni kubwa sana. Yeah. Bwana, katika mtandao wangu wa Instagram, napatikana kama Swaga Music. Yeah. Ukija Insta, ukija YouTube, ndio. Ni Swaga tena Music. Ndio. Ukija TikTok, Swaga Music. Kwa unyama unakuta sehemu mbalimbali. Play, Google, wapi kote huko. Unyama unakuta aina mbalimbali. Namba zangu za simu. Yeah. Ni 06 21. Yeah. 16 17 18. Bwana safi sana. Kwanza namba tu ni ya kibepari. Ah, yeah. Nimeona. 06 21 16 17 18. Namba hiyo nimeedit peke yangu. Yes. Au vipi? Bwana safi. Kwako upande wako Podoski, mashabiki zako wamekumisi. Mbieni kwamba nashukuru Mungu, afya yangu iko fresh kabisa. Yeah. Zeni ikitoka ngoma hii, kuna ngoma yangu naleta nipo na Msomali inaitwa Siwezi Kumwacha. Yeah. Kwa tukae mkawakula, uende kawe wiki ijayo naileta. Au sio? Eh, bwana hivi mkawakula ukoje? Mkawakula ujui. Kama ajui kidevu mwache. Ni unawe kabisa. Mwache. Utajikuta bago. Kwa unapatikana kwenye mitandao ya kijamii. YouTube pale ni Podoski Mtu Mbaya. Ndio. Ukija pale Facebook ndio hivyo hivyo Podoski Mtu Mbaya. Instagram nao hapo Podoski TZ. Yeah. Ukija kwa namba za simu ni 0654 40 49 mwisho 17. Au sio? Yeah. Eh, bwana safi sana. Sidi mtu hatari, najua hii ngoma amepiga. Ama mwingine sasa hivi tumeamsha. Sidi mtu hatari. Ngoma yake mwenyewe. Mikono yake mwenyewe. Bwana safi sana. Unyama mwingi wanangu.